Kinyago amekwenda hapo, lakini hakuna shida. Huyu Kinyago sio wa maana. Wa maana ni yule mdada, kwa sababu ndo anabika. Ngoja rudi kamalize kazi. Ndio ikawa hivyo blaza. Vipi? Hao watu unaweza kuwafahamu? Kweli hao watu mimi sikuwafahamu. Ina maana hata kukutana naye leo uweze kumjua, sio? Mazingira ambayo mliokuwepo unaweza kuyakumbuka? Hayo mazingira nakumbuka. Aha. Basi bwa mdogo, hapana shida. Hayo mambo yatakaa sawa tu. Wala isikupe shida. Hapa kwangu wewe utakaa, utaenjoy. Nafikiri mke wangu hana shida kabisa. Anatakiwa ufanye mazoezi. Daktari amesema ufanye mazoezi. Sikia mwili wetu unaniuma. Hapa nini basi? Hamna, jitahidi. Unapozidi kufanya mazoezi ndio unazidi kulikaba. Hapa kesho anaweza akakuachia ruhusu uende nyumbani. Najikaza tu kwa maumivu nilionayo. Basi. Jikaze utapona. Blaza. Naam. Kwani shemeji yupo wapi? Shemeji yako kaenda kwa mjomba wake Karagwe huko. Alipata msiba. Lakini ndani ya hii wiki au wiki ijayo anaweza karudi hivi. Sawa, haina shida blaza. Wala usiwe na wasiwasi. Shemeji yako utamuona na utamfahamu tu. Hana shida kabisa yani. Labda nikuulize kitu kingine. Ndio. Hapa kuna kigali hicho hapo naona kina dereva. Kama vipi nikufanyie mpango wa leseni hivi uanze kukisukuma hicho. Nimeiweka hapo kutokana na changamoto zangu za kikazi. Kwa hiyo imepaki hapo. Kwa hiyo unaona kama hiyo hapo naweza nikaingiza barabarani hivi. Kama unaweza hiyo kazi uende nani VETA mara moja hapo uje uanze kusukuma ndinga hiyo. Brother, itakuwa jambo jema sana kwangu. Au vipi? Kwa sababu sina kazi, nashinda tu nyumbani mwenyewe hapa. Aha. Basi sawa, hapa utakaa kama nyumbani, utaenjoy, utafurahi, na hata mke wangu akirudi nafikiri hawezi kuzingua chochote, maana mke wangu namjua, anapenda sana wageni yani. Sawa brother. Mimi nimeshakuelewa. Haina shida. Unajisikiaje? Kweli unajua ugonjwa unaingia kwa kasi kutoka kwake ni polepole. Nasikia mwili unaniuma. Na mimi sana.
Pole. Lakini naona unazidi kulikava kwa sababu kwa vile ulikuwa juzi jana ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha unaendelea kulikava. Utakaa sawa, watu watasijali. Bwana John. Naona mko mnafanya mazoezi kidogo. Kama ulivyoniambia. Sawa kabisa. Ndio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mgonjwa hali yake naweza nikampa ruksa kidogo ukiendelea nyumbani, lakini baadhi ya vidonge tawaandikia awe anatumia pale. Ndugu yangu mimi nikushukuru sana. Kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo na mpaka sasa hivi anaweza hata kutembea. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kweli mimi nimshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa Bwana John, huyu mgonjwa asifanye kazi ngumu. Labda kama hizo kutembea tu, yani kumfanyisha mazoezi anatembea. Aisee huko vizuri. Yani hivyo ndio sawa sasa. Yani kutembea ila msisahau sana matunda, machungwa, mananasi, ndizi. Kidogo mgonjwa atakaa vizuri zaidi na afya yake itarudi kama zamani. Vipi sana ndugu yangu kuhusu swala la gharama, maana si unajua tena amekaa siku 3 au si 4. Gharama kwa sababu ni rafiki yangu. Tumetoka naye mimi naye mbali. Siwezi kufanya chochote kienda kufanyia tu. Basi nashukuru kwa hilo ndugu yangu. Nisikupotezee muda maana najua una kazi zako nyingine. Kila laheri. Haina shida. Habari yako Di? Salama bosi. Ndio. Vipi? Umetekeleza wajibu wako? Kikweli bosi, kama nilivyokuambia sina muda kupoteza. Ulinipa kazi na kazi nimeanza. Na nilikwambia tarajia mrejesho. Na mrejesho nimeanza. Pokea mzigo wako bosi. Yenyewe ngoja niangalie. Sawa. Sasa jitahidi hizi zingine ndani ya siku 2 umeleta. Bosi, sipotezi muda na sina muda wa kupoteza. Sawa. Karibu sana hapo nyumbani. Asante kakaangu. Kwanza nikushukuru kwa wema wote ambao umenitendea. Yaani kama ingekuwa si Mwenyezi Mungu kukusukumia wewe kule, saa hizi habari yangu mimi ingekuwa imeisha. Nikushukuru, umenitoa kubaya, ukanisimamia pia kupata huduma mpaka saa hizi. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu. Cha kukulipa sina, ila Mwenyezi Mungu tu ndiye atakayekulipa. Kawaida tu, wale ni ndugu zangu, ni washikaji, kwa hiyo lazima wakufanyie huduma ambayo ni nzuri kwa sababu tunajuana nao sana na hawezi kunifanyia uhuni. Lakini natamani kujua ni situation gani iliyokufanya mpaka ukafikia hatua ya kuumia kiasi kile, sijui ulipigwa risasi, maana nimeambiwa kwamba ulipigwa risasi na nini. Sasa nitamani kujua kwamba kama utojali unaweza kunielezea labda ilikuwaje mpaka kufikia hatua hiyo. Ni kweli, kwa kuwa wewe umeonekana ni mtu mwema kwangu. Mtu ambaye umeniokota nikiwa sijitambui. Ulikuwa na uwezo wa kusema, nimwache tu, si nimekuta polisi. Uliniokota na bado ukanisimamia nikapata matibabu mpaka dakika hii hapa. Ndio. Vyema tu nikwambie jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa hivi. Sasa mke wangu na mandama. Tunaona maisha yetu saizi yalivyobadilika. Naona. Maisha mazuri, nyumba nzuri. Kwa kweli maisha nayaona yanaridhisha. Wala sikutegemea kama tungefikia hapa. Sasa hivi masuala tena ya kuvunja mise yameshaisha. Kwa kweli. Mambo si hawa hivi mke wangu. Maisha ndo haya kwa kweli. Lakini nafikiri nilikuwa na jambo fulani nitaka nikushirikishe. Nzuri sana. Jambo gani tena? Unajua iko hivi. Nilipokuwa nimekwenda kwa mganga mtaalamu yule ambaye ndo alitufanyia mambo kama haya. Tulipokuwa tumekaa naye alisema lazima nikipata mtoto wa kwanza lazima nitoe kafara. Unasema? Nikwambia kwamba hivi
tunatakiwa tutoe mtoto wetu damu. Kwa mwanangu niliyemzaa mimi, niliyemweka tumboni mwangu mimi, asubutu. Akiwezekaniki, yani kivyo vyote vile haiwezekaniki. Yani siwezi. Wenge kwa wewe kuweza. Hebu chukulia wewe ndo uwe mimi alafu mimi niwe wewe. Ungeweza wewe? Sikiliza nikueleze mke wangu. Mtoto tumpata kwa ajili hiyo ya kutoa kafara na yupo katika mipango na muda wa kumtoa umeshafika. Sijui unanielewa mke wangu? Wewe ushaingia leba wewe. Unajua uchungu wa mtoto wewe. Wewe mzee usinipande kichwani. Yani hilo haliwezekani. Yani ni bora tungeendelea kuishi maisha yale yale. Sio maisha haya ambayo kutaka kumtoa mimi mwanangu kafara. Siwezi na sintoweza. Atapatika tu. Wewe unajua Mungu akakupangia watu wangapi? Au unajua mimi Mungu kanipangia maisha ngapi tumboni mwangu? Sasa wewe nafikiri wewe unataka kumpanda kichwani. Nini? Yaani sikuwa kichwani mimi ndio nimekueleza. Sikiza nikueleze. Sasa tatizo lako ni nini? Unataka turudi tulikotoka? Hilo lenyewe sikusikilizi. Yaani tafuta neno lingine la kwa hilo. Hapana. Yaani siwezi. Lakini unakumbuka mtoto wako. Yaani sina shida ya kukumbuka. Yaani naangalia tulipo sasa. Hiyo unakumbukumbu utajua wewe. Habari ya kusema nitamtoa mwanangu aliotoka kwenye tumbo langu eti kumtoa kafara. Siwezi. Tafuta neno lingine. Yaani hujanishawishi bado. Sasa sikiliza nikueleze. Maki wewe nikikubembeleza mwisho wa siku unataka uniweke mahali pagumu. Hivi hapo kwenye mji nani mwanaume? Itajulikana. Yaani kwa wanaume wako ndio unifanyie mimi mambo ya ajabu. Eti mtoto mwingine huyu mmoja. Sasa hivi nibaki tena eti kuwa tena sina mtoto. Aya hii nyuma na sasa hivi nimezoea. Ufanye hivi. Dama acha. Nikiweka hivi kama mtu kashusha kaeka pembeni. Akatiza aya muda huo umemtoa huyo dama acha nitamtoa wapi kwa kuacha. Utake usitake hili jambo lazima lifanyike. Huyu mzee vipi? Yaani kila rahisi tumtoe kafara. Mtoto mwenyewe ni naye huyu kama jicho. Alafu nataka uniletee mimi mambo ya ajabu. Yaani huyu mtoto kafara hatoki, utajua mwenyewe na mabalaa yako unaenda kuyatafuta. Nilikueleza ili bado mapema. Unaenda huko utatafuta balaa lakini wewe hukutaka kunisikia. Kiko wapi saizi? Mimi nimesema hayo basi. Na mimi nimesema hivi, unataka usitake atolewe mtu kafara, wewe subiri uone. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kuna watu wanapitia mambo magumu sana katika maisha. Lakini na wewe ni mmoja wapo. Pole sana dada yangu. Asante. Mimi sikujua kama unaweza kuwa umepitia magumu kiasi hiki. Ukiwa duniani kawaida tu. Binadamu tunatafuta kwa aina tofauti. Kila mtu ana aina yake ya utafutaji. Sasa wengine wanaenda mbali zaidi, wanachukua wanatafuta kwa aina tofauti ambazo nyingine sio rafiki. Mimi nimezamilia kukusaidia tangia mwanzo, nitakusaidia, utaishi hapa. Sio na wasiwasi kabisa. Mimi nikushukuru, tena nitaendelea tena kukushukuru. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu moyo huu unaoonyesha kwangu mimi wa kunisaidia. Basi usiishie kwangu mimi. Uendelee kumsaidia kila mtu. Na bila shida. Samahani kaka. Naomba nikuulize. Bila shida. Wewe hauna familia? Hamna, mimi hapa naishi mwenyewe tu, niko mimi mwenyewe tu. Sijafanikiwa kuwa na familia, sijaoa bado. Hapa kiufupi tu niko mwenyewe. Haya, mimi nashukuru. Nakushukuru kwa ukarimu wako. Nakushukuru pia kwa wema wako. Niseme tena sina cha kukulipa. Bali Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye atakulipa kakaangu. Lakini huenda labda Mungu alipanga tu ije iwe hivi, itokee tukutane. Karibu sana, hapa ndo nyumbani, hapa mimi niko mwenyewe. Karibu sana, utaishi hapa kama dada yangu, tutaishi hivyo mpaka pale utakapokuwa umepata sehemu gani ya kwenda, na hapo utakuwa uko self kabisa, yani hautopatwa na bugza yoyote. Usio na shida wala usio na wasiwasi kabisa. Basi sawa. Mimi nataka kujua tu nini basi.
Habari yako? Naelekea. Sikia nikwambie na shida na wewe. Tuza pressure. Na shida na wewe nimekuona hapa. Unajua mimi mwenyewe hapa nilivyokuona tu. Nimekuelewa. Una haraka sijui unaweza kuongea. Sikia nikwambie. Kipe ya watu dakika hizi tu. Una haraka nataka kwa nyumbani. Kani vipi? Una haraka naomba nielewe. Ngoja nitulie, wenda ndo ya mwisho. Nivumilie, maumivu yapite. Labda na mie kesho pumziko. Nifurahie siku yangu mie. Sijui nilie, nipige kelele, niyapunguze machungu ya moyo.